Wakina Nini Nini Dukto Sia Sia Chi Sia Mtori Sia Chi Mtori Sia Sia Chi Mtori Sia Chi Mtori Sia Chi utaniua Yesu wangu utaniua. Tuliza Mtori baby nyama ziko chini. Mbona mnofu sipo chini. Tuliza Mtori baby nyama ziko chini. Siko roge sana baby nyama ziko chini. Tuliza Mtori baby nyama ziko chini. Shwash na waini siko chini. Tuliza Mtori baby nyama ziko chini. Siko roge sana baby nyama ziko chini. Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Nasema tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Tuliza Mtori au nataka kichuri. Niagize machalari au supu bakuli mbili. Kama ni maji utakunywa na birahuli. Supu ni tamu ile imezidi pilipili. Tuliza Mtori eh? Baby tuliza Mtori eh? Najibana bana unapata hela kusuka. Tulia na mimi hadi semu menishika. Tumetoka mbali mabori makilometa. Kipindi sina hali siku kuna vama lapa. Umechoka baby care? Mina kuletea ni vea. Napenda unavokenua meno yako alivongua. Tuliza Mtori mamilose ya mshemori. Sogeza kibatari usijio kachoma godoro. Mbono unakuwa mkali kisa unakula kiporo. Baby ya chakujali kesho takula kongoro. Mecha kitajira tuteshi tena kwa jero. Nanunua gairo tendesha tena olibaro. Tuliza Mtori baby nyama sipo chini. Mbona no sipo chini. Tuliza Mtori baby nyama sipo chini. Sikoroge sana baby nyama sipo chini. Tuliza Mtori baby nyama sipo chini. Shwash na waini sipo chini. Tuliza Mtori baby nyama sipo chini. Sikoroge sana baby nyama sipo chini. Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Nasema tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Jina mimi odi mdomo silaba bukichwa. Ukipenda ni ite kisu kikali kwa bucha. Wala staki gari, nimekuja na guta. Nimefunga safari kutoka maili sita. Nimekuja kupari japa kuna leo ni ita. Tuliza Mtori ata kama unaninyaka. Acha story iloba kulilako shut up. Niko na kadem, kana ito Vanessa. Kazuri kila CM ila kana penda pesa. Kila kakini chung, eti ni 900. Busu la kichwa kana uza la kitisa. Na kasumea ramani kakizubati na sepa. Kuna cha yamani, wala cha lakini. Wala cha kwanini, staki samaani. Tuliza Mtori mama nyama ziko chini. Tuliza Mtori baby nyama ziko chini. Mbona mnofu sipo chini. Tuliza Mtori baby nyama ziko chini. Sikoroge sana baby nyama ziko chini. Tuliza Mtori baby nyama ziko chini. Shwash na waini sipo chini. Tuliza Mtori baby nyama ziko chini. Sikoroge sana baby nyama ziko chini. Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Nasema tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Kuna kiburu Mtori na kitalolo. Tuliza kipururu sende kwa mseki mangolo. Hapa kuna mshare kiuskari na ndizi ngombe. Usilete kwere walo soskize wapambe. Hapa kuna sikeri mtura kiumbo na mlaso. Hakuna majembe mashoka nyundo na jasho. Hapa kuna mahaba ni nyonge nipige ngwara. Tuliza mawengo susunguke kama ndera eh? Nipe mavitu la inyu. Sinipe bare nipe asili la inyu. Kwako na jikunyata na jikunja kama ngumi. Na sinzeo kinipa lito na finya lakini sikomi. Na kupenda penda paka nimecha kumoka. Weni mtamu nafanya na deka deka. Nataka nyuse toyo nyeke ka frame kaduka. Sumbo yon kipenda na wajibika. Tuliza Mtori baby nyama sipo chini. Mbona mnofu sipo chini. Tuliza Mtori baby nyama sipo chini. Sikoroge sana baby nyama sipo chini. Tuliza Mtori baby nyama sipo chini. Shwash na waini sipo chini. Tuliza Mtori baby nyama sipo chini. Sikoroge sana baby nyama sipo chini. Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Nasema tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Tuliza Mtori eh? Acha ori eh? Ina maana sana ya kwa vamnama last one jambo squad. Mamangi wa kichego wamekutana na mamongo. Hapa ndo bata trade inafanyikaga. Nipe mbege nikupe rubega. Ina maana sana unwai kiru. Noise maker product eh, ukundo mamoto zinapolipukaga def eh, DX.